Hello my darlings, karibuni sana kwenye darasa letu la leo, na leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuslay tena kwa kutumia hii nywele amazing ambao unaiona hapo, na unaweza kuona nimeslay ipasavyo. Nikionyesha nywele ambayo nimetumia huwezi amini. So make sure unaangalia hii video mwanzo mpaka mwisho. So let us get started. Nywele ambayo tumetumia New Viva. Hii ni weaving ya New Viva. Rangi ni namba 1 ya 900. Kama unakumbuka hii nywele tumeshawahi kuitumia kwenye video kama 2 hivi. Mara kwanza tulitengeneza kibanio tukaitumia kama ilivyo, mara pili tukamshonea mtu tukaitumia kama ilivyo. So this time tunaenda kuiswitch. Unaweza kuona hii nywele ina wimbi fulani hivi ambalo ni kavu. So naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutumia nywele ya tofauti kupata muonekano tofauti kabisa. So unaweza kuwa na weaving yako moja ukaisuka ukifumua, kwa sababu nywele pia ni wimbi lake kavu, kwa ukifumua unaweza kuitumia kivingine. Nywele zangu nimesuka hiyo kama dawa ya mbu huko mbele, nimeanzia huku nyuma, nimezunguka nayo hapo katikati kwa sababu nywele zangu ni nyingi. Kama una nywele nyingi na ndefu kama za kwangu, hakikisha unatumia msuko huu, na kama hujauelewa pause video uangalie vizuri msuko then unaendelea na video. Kama hujaelewa sijui nywele inaitwaje, wengi mnaniulizaga kwenye comment. Nimeangalia video alafu unaniuliza hii nywele inaitwaje. Guys, please angalieni video kwa umakini. Kama hujaelewa una pause video, unaweza kuangalia kwa makini zaidi. Then naenda kutumia maji ya moto yaliyochemka sana. Nachukua ile weaving yetu na itumbukiza kwenye maji ya moto kama ambavyo unaona. Uwe na kitana standby pembeni chenye meno madogo. So naitumbukiza nywele kwenye maji ya moto kama hivyo, alafu naichana. Natumbukiza kwenye maji ya moto alafu naichana, kwa sababu hii nywele ili iweze kunyooka tunahitaji maji ya moto. So tunatumia maji ya moto kubadilisha hii weaving yetu na kupata muonekano ambao uko tofauti kabisa. Kwa nitaendelea kuichana mpaka inyooke kabisa. Na ukiona maji yako yamepoa, chemsha mengine, hakikisha maji ni ya moto sana. So natumia hicho kitana cha meno madogo, nachana, na unapochana anza huko chini kwenye rangi, unapanda nayo juu ili uiweze kulainika ukiwa unaendelea kufanyaje? Kuichana. So utaona hivyo vitu vya upe hivyo ni kama ni product ambao walipaka wenyewe katika utengenezaji. So navitoa kwenye kitana kama hivyo kwa kutumia mswaki. Haina shida, na utaweza kuona vimebaki kwenye nywele. Unaona nywele imenyooka kabisa straight kutoka hapa kuja hapa. So tumebadilisha hii nywele kutoka hapo kwenye wimbi kuja hapo ikiwa straight kabisa, na unaona hata rangi imepop zaidi, imekuwa amazing darlings. Kwenye weaving ukiona kuna weupe utatoka baadaye, wote hautauona. Kikauka ukija kuchana vinatoka vile vyeupe. So naanza kushonea hapo mbele kama ambavyo unaona. Nashonea tu kawaida kama ambavyo unashona nguo guys. Nashona. So naanza hapo mbele. Actually jinsi ambavyo naenda kushona nitashona kitofauti, lakini una uwezo wa kuanzia nyuma. As long as ukifika sehemu ya nyuma, kama utaanzia nyuma, hakikisha umeangalia video kwanza mpaka mwisho ili ujue nyuma nimezipangaje. Then unaweza kaanza nyuma then unapanda nazo, au kaanza tu kama ambavyo mimi nimeanza mbele. Sijatumia formula ambayo tunatumia siku zote. So nashona hapo mbele, sehemu ya mbele. Hakikisha weaving yako imeelekea, yani sehemu ya juu iwe ile sehemu ambayo ya juu ya weaving, sio kule kwa ndani. Kumbuka kwenye weaving, mkanda wa weaving sehemu ya ndani inakuwa na weaving vifupi kwa juu kwenye mkanda. Kwa hiyo hakikisha upande ambao hauna vile weaving vifupi kwenye So nashona hapo mpaka hapo, naenda naizungusha mpaka uko juu kwenye hiyo. Unaona hiyo nywele yangu hapo kubwa, huo ufito hapo. Kwa hiyo itapita hapo ni sehemu ya juu ya kisogo. Kwa hiyo nitaizungusha hivyo. Nitaenda nayo, nitazunguka nayo. Kwa hiyo nitaenda nashona kwa kuzunguka mpaka malizi hapo juu, then tutahamia sehemu nyingine ya kushona. Kwa nashona tu kawaida kama ambavyo tunashona weaving kawaida, but nafuatisha huo mzunguko wangu ambapo nimekuonyesha. Sishukishi nyuma kabisa napozunguka nayo, naishi hapo juu ya kisogo. Kama nilivyokuambia, unaweza kutumia weaving ya aina tofauti kabisa ukaifanya ikawa weaving nyingine tofauti na ukaishonea mtindo mwingine. Kwa mfano umeshonea ile New Viva, ukinunua hii New Viva ukashonea, ukija kufumua
weaving yako bado itakuwa ina mawimbi, itakuwa vile vile. Kwa hiyo utaichukua ile uliyoifumua, unaweza ukaiweka kwenye maji ya moto ukapata muonekano huu, ukashonea kwa tofauti, na maana umeua ndege wawili kwa jiwe moja na umepata mionekano miwili amazing sana wapenzi wangu, na mtu akaona wow, dada kila siku ana slay. Kumbe ni ubunifu wako tu. So let's be creative, tuwe wabunifu wapenzi. Yeah, tuna slay on budget, yani unapendeza bila kuvunja kibubu chako. Upo? So naendelea kuzungusha hiyo nywele mpaka nitakapofika hapo kati, na nimezungusha, nimetumia fito mbili kwa sababu ile ya mwanzo nilianza nayo, lakini nilivyoendelea nimetumia weaving, nimeunganisha mikanda miwili ili pajae vizuri. Kwa hiyo nimezunguka nayo mpaka nimefika hapo. Kwa kama nilivyokuambia, nimeshona kwa kuzunguka kiduara, lakini sijafika huku nyuma kabisa, imeishia hapa juu ya kisogo kama ambavyo nilikuonyesha. Ukiona hujaelewa, narudia tena, rudi nyuma kwenye video, angalia sehemu ambayo hujaelewa, endelea kuangalia. Na ni vizuri kaangalia video mwanzo mpaka mwisho kwa sababu inakupa uelewa zaidi. Yeah. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, join the family jamani, and weka comment yako hapo, tuendelee kusogeza gurudumu la urembo. Comment yako ni muhimu sana. Kama umependa sema nimependa, kama vipi sema chochote kwenye comment, kama una swali uliza kwenye comment. Tuwasiliane, tuongee kupitia comment section. Like kama umependa video. Watu mnaangalia video, mimi najipinda hapa, mnapita, mtu kaangalia huyo kaondoka zake. Tujifunze kutoa shukrani. So nimefunga hapo kama ambavyo naona nimeenda na mpaka nimepafunga pale vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuangalia hujui hata pamefungiwa wapi, lakini ndio nimezungusha, nimeendelea kuzungusha mpaka kiduara kimebaki kidogo kabisa. Naenda kuzungusha na mkanda mmoja, na zungusha mpaka nimefunga. Then tunaenda sehemu ya nyuma. Sehemu ya nyuma nimeanza mstari wa mwisho kabisa huku chini na nimeileta mpaka huku upande wa sikio. Kwa hiyo nako nitashona namna hiyo, lakini kwa hizi sehemu naweka mkanda mmoja wa weaving. Sijaunganisha mbili. Naweka mkanda mmoja tu wa weaving. Kwa hiyo naendelea kushonea mpaka sehemu hapo nitakapopaziba. Kwa hiyo tutaendelea na shona kutoka upande mmoja wa sikio mpaka upande mmoja wa sikio, na mpaka huku chini kabisa kwenye mstari wa kwanza wa nywele. Kwa hiyo nimeenda nayo na naenda nayo mpaka huko ambako unaona naenda nayo upande wa pili wa sikio sweethearts. Kesho, actually sio kesho, leo wakati utaiona hii video itakuwa ni leo kwako. So naenda, hakikisha mnaangalia channel 10, kuna tamasha la mwanamke fundi kuanzia saa 3 asubuhi, itakuwa inaruka live channel 10. Msikose kuangalia, na mimi ni mmoja wa wageni waalikwa, mwanamke fundi wenu naenda kuwakilisha. So you guys hakikisheni mnaangalia na mna enjoy, mnapata kuwa inspired. Unajua ukiangalia kitu unakuwa inspired, unaona na mimi nitafika pale, na mimi nataka niwe siku moja pale. Unaona, unaangalia pia watu wengine wanafanyaje au wamepita wapi. So ni kitu ambacho kinakuwa kama fundisho, sio unaangalia tu kama entertainment, unaangalia kama sehemu ya kujifunza. So naendelea kusuka kama hivyo, naenda mbele, nimeenda hiyo mpaka sehemu ya mbele nimezungusha. Ni mfito mmoja kwa sababu huku nyuma tunataka iwe flat na huku sehemu masikio pasitune. Sehemu ambayo tumetaka patune ni hapo katikati. Kwa hiyo nimeenda nayo hiyo ambayo nimetoka nayo chini huku nyuma, nimezunguka nayo huko mpaka pande za sikio mpaka hapo mbele. Kwa hiyo naendelea kuzipanga hapo ufito mmoja, mkanda mmoja, na siweki karibu. Kwa hiyo nimefuatisha tu zile nywele ambazo zipo nywele chache sana. Kwa hiyo then nitakuwa nimekuwa na kitu kama hicho nyuma kupo hivyo. Unaona hakuna kabisa nywele nyingi. Hatua inayofuatia ni kutrim. Unapo trim hakikisha unavaa either hata kama una apron ambayo unaweza kuvaa, kari yako zinauzwa apron ili usiweze kujichafua na nywele kuku dandia zinawashaga hizi. Kwa hiyo natumia hicho kitana. Hivi vitana unavipata kwenye maduka ya vipodozi, unavipata hata kwa maduka ya mangi. Unasema nataka vile vitana vya kunyolea. Kama sio buku jero au 2000 unaweza kupata hichi kitana. Unaweka wembe wako, una trim nywele yako. Na trim kwa kukwangua ili tupate ncha nzuri kwenye weaving yetu. Na huko nyuma nita trim mpaka iwe flat kabisa. Kwa hiyo nitaendelea kutrim, naweza nisikuonyeshe mpaka mwisho au nikaruka ili video yetu isiwe ndefu, lakini kuwa na concept kwamba na trim ikawe flat kabisa huku nyuma kwa sababu nataka pawe flat kabisa. Na hakikisha usikatekate mpaka ukapata mapengo kwenye ukaacha mapengo. Then naweza kutumia mkasi sehemu nyingine na katakata hivyo ili mradi tupate shape nzuri ya nywele yetu. Kwa hiyo uko pembeni nako nita trim kama hivyo na hicho kiwembe chetu cha kitana cha kiwembe, na endelea kutrim. Pembeni kutakuwa flat na nyuma very flat, yani nyuma flat kabisa.
Then huku mbele nimezishusha hivi, nimezifunika kama ambavyo unaona, nimezichana kwenda usoni, kwenda pembeni kulingana na zilivyoelekea. Nakata tu vile vincha vichache. Nakata na mkasi, baadaye nitakuja nitazipasi. Nikisha zipasi nita trim tena kidogo kuangalia kama urefu unafaa, na utaangalia urefu unafaa isikuzibe macho. Na hapo unaona nakata na mkasi. Unaweza kama unajifanyia mwenyewe, hakikisha unaweka kioo kimoja mbele kimoja nyuma, unakuwa na uwezo wa kuona nyuma. So yeah. Kwa naendelea kutrim. Nikisha ridhika sasa tunaingia kwenye hatua ya kuipasi ili ikae vizuri. Unaweza kuona hapo ncha zimesimama. Bado mtindo wetu au style yetu haieleweki vizuri. Pia nilikuwa kwenye interview, kwa wale ambao hamjaona, nilifanya interview na Channel 10 kuhusiana na mwanamke fundi 2020. Kwa hiyo kama hujaiona hiyo interview, nenda kwenye YouTube channel ya Channel 10, utaweza kuona interview nzima kabisa. Nitawekea link kwenye description box kwenye hii video, unaweza kuiona hiyo interview kama unataka kumjua Viviana nilianzaje kwenye mambo ya urembo na nini. So naendelea kupasi kama hivyo. Hivi vipasi unavipata Mlimani City. Unapata hicho kipasi kidogo na dryer chake kidogo 35 kama sio 32. Kwa hiyo kama unataka hivyo vitu vidogo ambavyo unaweza kusafiria, unaweza ukaenda navyo popote, au ukapata images kama hivi, unatengenezea nywele zako mwenyewe nyumbani, dryer itakusaidia na hichi kipasi kitakusaidia kwa bei ndogo tu. Kwa naendelea kupasi na pasi flat, lakini na hii pasi uzuri wake inakupa moto ambao uko balanced, inakuwa haina moto mkubwa. Kwa hiyo inakusaidia sana wakati wa kupasi, hasa kama hizi nywele ambazo zenyewe sio human hair. Kwa hiyo unaweza ukaipasi. So umeona hii nywele pia ni Uviva, unaweza ukaipasi na ikanyooka vizuri, japo sio human hair, lakini quality yake ni nzuri. Kwa hiyo naendelea kufanyaje kuipasi. Kwa huku mbele hizi ndefu nitakuwa na pasi kama na vikunja hivi. Kwa hiyo na pasi kama na vikunja ili iweze kutengeneza hiyo kama uyoga fulani hivi. Kwa hiyo naendelea kama hivyo. Mimi nimependa hii rangi, unaweza ukatumia rangi yoyote walionao. Wana ambao ina mchanganyiko wa gold, wana ambao ni nyeusi. Zinapatikana hizi nywele maduka yote ya nywele. Kariakoo nenda utapata. So this is me, nimesha slay guys. Hebu niambie kama tuonekane kama $1 million lady kwa kutumia nywele ya New Viva kutoka Darling Hair Tanzania. So hapo kama unavyoona nimeslay and I feel good.